shetani ilipanga kulminati ambayo imetawala dunia mzima. Watu wakataka kujitajirisha, watu wakataka kuenenda zaidi zaidi na zaidi. Watu wakasikia ibada ni za kubarikiwa, wakakimbia kule, wakasema ya kwamba ibada Jumapili, ibada fulani ya tisho kama nabii fulani, inakuwa ibada ya kuinuliwa, inakuwa ibada ya kupandishwa, inakuwa ibada ya upako. Usijafika hapa na upako, mimi niko hapa nikwambia kwamba natoka katika dhambi na upate Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye nilichukua nimtumikie, ya Yesu Kristo aliyenichukua niseme niendelee kueneza injili yake. Yesu Kristo ambaye alinitumia kuleta habari hizi hapa, ndio Yesu Kristo ambaye anataka pia wewe nawe ukaamuke na kuachana na mambo ambayo ni ya dhambi na uamue kufuata Yesu Kristo. Lakini watu wako mbioni kila wakati kupigana na vita. Walisikia katika Biblia, nimezipiga vita. Umezipiga vita. Vita ambazo unazipiga ni vita ambazo ni za kuelekeza katika uzima wa milele, ama ni vita ambazo zinakuelekeza katika giza? Watu wako mbioni kuelekea katika giza kwa sababu wanapiga vita ambazo hawaziwezi. Watu wako mbioni kuelekea kuzimu kwa sababu ya matamanio ya kidunia. Watu wakaona ya kwamba kumuinua shetani itakuwa ni vyema, watu wakawakimbilia manabii ambao wamejiita wao wenyewe kwa wenyewe, manabii ambao wako tayari kuwanyang'anya. Sijakuja katika hili soko kusema ya kwamba nimekuja kuwanyang'anya. Habari yangu ni kusema ya kwamba watu watoke katika dhambi na wafuate Yesu Kristo. Katika biashara yako, Yesu Kristo ukiweka mbele, kila kitu itakuwa sawa. Lakini wengine wakafika mahali wakaona hata biashara wanaweza kufanya sio Yesu Kristo. Wakadanganywa na watu wa kidunia, watu ambao wameishi kuinamia wafalme wa kidunia, kuambia kwamba ukitaka biashara yako inawili, lakini lazima uende mahali fulani, kuna dawa fulani, kuna mzizi fulani. Hata manabii wenyewe wakatokea wakasema ya kwamba ibada ya Jumapili, kama kuna biashara yafaa kuja kufika katika ile biashara. Watu wakatika mizigo kufika katika zile biashara, katika zile Jumapili watu wakakimbia kule. Manabii leo ambao walichiita hao wenyewe kwa wenyewe wako tayari kuwadanganya, na wanapowadanganya hawezi waambia ukweli. Wakiwaambia ukweli, watu watajua kwamba watu watatoroka katika zile majumba, na zile sadaka na dhabihu ambazo wanaletewa na watu hawatazipata tena. Nia yao waambie mtu atoke katika dhambi, lakini watu wamefunikwa na akili za kibinadamu, akili za watu ambao wamejiita wenyewe. Ikiwa ni ibada ya kuinuliwa, watu walikimbia sana makanisani. Watu wako mbioni kukimbia katika makanisa, wakisikia ibada ni ya kuinuliwa, ibada ni ya upako, ibada itakuwa kumwagiliwa maji kwa kichwa. Sijasema kwamba nimekuja hapa na vifagio nikuambia chukua hiki fagio na fagio kwa nyumba yako. Vitu ambazo zinakuandama zote zitaenda. Hapana. Watu walikosa kujua jinsi ya kuabudu Yesu Kristo kwa sababu waliamua kufuata manabii wa uongo. Watu wako na matamanio kusikia kwamba ibada kama ni ya mafuta inatoka Israeli, watu wanakimbia kule. Mtu amefunika watu na akili zake ili kujinufaisha yeye mwenyewe. Watu wakafika mahali wakaona ya kwamba chumvi ndiyo inakinga maovu yasiwafuate. Watu wakaamini katika chumvi, watu wakapigia magoti chumvi, wakasema chumvi ndiyo inaweza. Nikijipaka kwa mkono, basi wanabisha kwa amesema ya kwamba nikijipaka kwa mkono hakuna kitakoleta ambacho watu walikosa kujua jinsi ya kuabudu kwa sababu malengo yao yote yalifunikwa na manabii wa kidunia. Manabii ambao walijiita hao wenyewe kuroga akili za watu ambao wanatamania ufalme wa mbinguni, kuhakikisha kwamba wasongi mbele katika injili, kuhakikisha kwamba wanarudi nyuma na kujidimia. Je, jambo ambalo unaingia siku ya Jumapili, nabii ambao unamtumia unaenda kumkusikia habari zake, ni nabii ambaye ameitwa na Mungu ama amejiita yeye mwenyewe? Lakini watu wakakosa kujua. Watu wako mbioni kupiga vita ambazo ni vita za giza. Watu wakadanganywa mafuta imetoka Israeli. Hapo ndio watu tunataka kukimbilia. Maji imetoka mto Yordani, hata ile maji Yesu Kristo alipatizwa mto Yordani. Uko na hakika kwamba ingali pale?
lakini watu wakafunikwa akili, wakasema hiyo ndio ibada tunataka, ibada itakuwa ya kuinuliwa, ibada itakuwa ya upako. Lazima tuzinduke na tutoe njia kwa kuabudu Yesu Kristo kwa ukweli, kwa roho na ukweli. Hata maisha siku ya leo, watu wakafika mahali wakachanganyikiwa na watu wa kidunia, wakaanza kupata mienendo zao. Mungu anapoendelea kunawiri katika biashara, wako pale kuhakikisha kwamba utaanguka, wako pale kukupiga vita. Kama Mungu mwenyewe alisimama na wewe katika zile biashara, hata mtu ainuke na mambo fulani, hata mtu ainuke na silaha tofauti za kishetani, hata faulu, kwa sababu biashara yako umeweka Yesu Kristo na utaendelea kunawiri zaidi na zaidi. Lazima tujue njia halisi ni kufuata Yesu Kristo. Watu wakafika mahali wakaona ya kwamba ibada ya Jumapili lazima ikuwa na mavazi fulani. Wakafika mahali ikakuwa ya kwamba wakabebeshwa mizigo, usipoingia na nguo ya papo wewe sio muumini, usipoingia na nguo ya white wewe sio muumini, usipoingia na nguo nyeusi wewe sio muumini. Sasa unaenda kwa kanisa kia nguo au unaenda kwa kanisa Yesu Kristo, ujiweke sawa na nafsi yako na roho yako ili uingie katika ufalme wa mbinguni. Lakini watu wakafunika mawazo, wakafika wakasema ni sawa, itaenda tu kulingana na venye wanataka. Tuko mbioni sana kukimbilia manabii ambao walikiita. Bishop amesema ya kwamba leo ni sadaka itatolewa, nyumba hapa inafungiwa, lakini nyumba ya bishop inalipa. Kwa nini? Na hata bishop mwenyewe alikiita mwenyewe, hakuitwa na Yesu Kristo. Mtu ambaye imeitwa na Yesu Kristo haitaji ya kwamba aende katika shule ajifunze theolojia ndio akiwa hakuja kufundisha watu. Kama Yesu Kristo alikunenea utahubiri injili yake utahubiri. Lakini watu wakafunikwa na mawazo, ikakuwa ni lazima mtu akuwe na diploma, mtu aende theolojia ndio akuje mbele ya watu akuwa ameoleka, atasimama mbele ya watu akuwa ameoa, atasimama mbele ya watu awaambie injili. Lakini injili kamili sio hiyo. Injili ya kamili ni kuambia ukweli watu watoke kwa giza watumwe na wapate Yesu Kristo. Katika Biblia, mwanamke aliyekuwa kahaba akazunguka huku na huku kwa ukahaba, lakini siku ilifika mwisho akajua kwamba Yesu Kristo ndiye anaweza. Je, mahali ambapo huko unajua Yesu Kristo ndiye anaweza? Kila jambo ambalo unafanya jua kwamba bila kumshirikisha Yesu Kristo hauwezi endelea. Jambo ambalo halijashirikishwa Yesu Kristo jua kwamba hilo ni jambo ambalo linaelekeza kuzimu. Njia ambazo tunafanya, familia ambazo tuko ndani, kama zikishirikishwa na Yesu Kristo, je, zimeshirikishwa na nani kama sio shetani mwenyewe? Lazima tuweke familia zetu katika misingi imara. Watu wakafika mahali, hata mume ambaye ulipewa, mke ambaye ulipewa, haukupewa na Yesu Kristo. Uko pale umeika mke wa mtu, ukaenda kwa papa ukachukua mwanamke wa mtu ukaleta kwa nyumba. Ukasema umepata, mniombee kwa kanisani. Pastor niombee, nimepata jiko. Oh, nimepata babu wangu. Lakini pastor mwenye ameitwa na kidunia mwenyewe anafika mahali anasema ya kwamba yeye atakuombea utabarikiwa, kwa sababu anajua kwamba akikuuliza kwamba huyu mke ambaye uko nao ni Yesu Kristo ambaye amekupatia, utaanza kusema oh, alafu utoroke. Na hata anajua akikwambia hivyo utatoroka katika kanisa na zile sadaka ambazo namtolea na yale matoleo yake hatapata. Ndipo mahali nafika kwamba kwa manyumba inakuwa ni shida. Watu wanakaa wanakuwa na mali lakini ni shida, kila siku ni vita. Wanakuwa na mali zote za dunia, za falme za dunia, lakini kila wakati ni ugonjwa, kila wakati ni kwa hospitali, kwa sababu ndoa ambayo ulijiingiza ndani sio msingi. Hata mke ambaye uko ndani ulijiweka ndani ukasema huyu ndio mke anaweza. Mke mmoja iko kwa nyumba yako, nyingine iko nje. Je, jiulize, mke ambaye Yesu alikupatia ni ubavu wako ama Yesu Kristo mwenyewe, ama ni shetani mwenyewe alikusudia uko na yeye, sio Yesu Kristo? Ipo mahali nafika mahali unapata kwamba hata watoto ambao tunazaa katika nyumba zetu, unakuta kwamba mtu umezaa watoto, mtoto wa kwanza ni wako, wa pili sio wako, kwa sababu ndoa ambayo ulijiingiza ndani huku shiku huku hata Yesu Kristo katika mipangilio hiyo. Na Biblia kwa pala nakuambia yes, huyu mtoto ni wako kabisa, lakini Biblia na akili zake za kishetani mwenyewe anajua kwamba huyo mtoto
watatu ni wako, wanne sio wako. Yako pale na maneno mazuri ya kubariki, anasema ya kwamba hata mtoto anapofanana, angalia kisogo, angalia kisigino, kichwa yote ni yako. Lakini watoto sio wako. Lazima turudie Yesu Kristo, tutubu, tutoke katika dhambi, tukue kama wale manabii ambao walifika katika ufalme wa Yesu Kristo. Usikuwe kama Mafarisayo, kila siku ilikuwa ni kupingana na neno la Mungu. Hata neno la Mungu lilipokuwa linapita, watu walikuwa pale ni kupuuza, ni kusema ya kwamba tunapigiwa kelele. Wacha neno la Mungu lipigiwe kelele kwa watu ambao wanajua kweli hii njia inaelekea katika ufalme wa mbinguni, sio njia ambayo inaelekeza watu katika giza. Lakini watu wataki kuambia ukweli, wamekuwa kama Mafarisayo wakati wa nabii Elia, wakapigana na nabii Elia, wakafika mahali wakasema kwamba wanataka kujua kwamba huyu Mungu ambaye anamhubiri, huyu Mungu ambaye ananena kila wakati, na huyu Mungu wetu nani? Ndio Mungu. Lakini wakati wa mwisho Elia aliyetoka kuwa mshindi, kwa sababu alikuwa na mhubiri Yesu Kristo ambaye ako hai, alishirikisha kila jambo ambalo alikuwa anafanya, alikuwa anashirikisha Yesu Kristo, akaibuka kuwa mshindi. Lakini sisi tumepotea. Kila wakati neno linapopita tunasikia ni kelele. Hili neno, acha nikuambie, siku moja itakuja fika, utatamani kulisikia, lakini muda utakuwa umeisha. Wakati uko duniani, je, jambo ambalo unafanya katika dunia unashirikisha Yesu Kristo? Familia yako unashirikisha Yesu Kristo? Lazima tuenende kulingana na mapenzi ya Yesu Kristo, tukiwa kwamba Yesu Kristo aliyetuleta duniani, alituleta duniani ili tuendelee kufanya injili, tuendelee kuendeleza injili yake, sio kuendelea kwa vitina, sio kuendelea kwa masengenyo, sio kuendelea kwa vita na kuuana. Yesu Kristo hakusema tukuje kuuana, kwa sababu hata kuwa ni dhambi. Yesu alikuja kwa, alikuja akatuambia kwamba tunapoenda duniani wote tukaeneza injili, na ile kazi ambayo tunafanya katika dunia, hayo yote ni marupurupu ambayo Yesu Kristo anatufundishia. Lakini watu wakakataa, wakasema ya kwamba ukiwa kwa Yesu Kristo ni mateso tu, ukiwa kwa Yesu Kristo huwezi endelea, kwa sababu wamefunikwa na watu na giza, watu ambao walijiita wenyewe wakasema ni manabii, kumbe wamekuja kuroga akili za watu, watu ambao wamejiita kwa makanisa ili kukosanisha watu. Mtu unapoingia katika kanisa anasema nakuona, jirani yako ndio anakumaliza, ndio anakuroga usiendelee, hii biashara fulani ndio anakuangusha. Huko pale unatoka kwamba kwa sababu anajua ni jirani yako, na anakuona watu wamependeleza, anajua ni jirani yako, wanainuka, unainuka, unasema kumbe ni fulani anafanya nisiendelee. Hiyo ni kukosanisha watu, kwani malengo yake ni kuhakikisha kwamba anakunyang'anya kila kitu ambacho uko nacho. Lazima tupate Yesu Kristo, jinsi manabii wa Yesu Kristo alikuwa anapata Yesu Kristo na kutumikia Yesu Kristo kwa roho na kweli. Kila jambo waliokuwa wanafanya walikuwa wanashirikisha Yesu Kristo. Jambo ambalo linafanywa katika dunia na lishirikishwe na Yesu Kristo, hiyo kwamba ni jambo ambalo linakuelekeza kuzimu. Watu wako mbioni wakabebeshwa mizigo katika makanisa, watu wakaona ya kwamba kupata Yesu Kristo, wakakosa kuelewa ya kwamba kupata Yesu Kristo na gharama zake, wakaona ya kwamba lazima waende mahali wachonge misalaba, waende mahali waache mishumaa na wahubiri habari za Yesu Kristo. Habari za Yesu Kristo hazihitaji kuchonga mishumaa, habari za Yesu Kristo hazihitaji kuchonga misalaba ya mbao na chuma, kutembea nazo kila wakati, kuvaa mavazi imechorwa misalaba. Habari za Yesu Kristo ni kutubu na kufuata njia zake, na kila kitu atakufundishia. Lakini watu wakaona habari za Yesu Kristo ni bure, wakaamua kuchonga misalaba, wakaamua kubeba misalaba ya meli, misalaba imechongwa, wanaabudu kwa meli, na watu wanaabudu Yesu Kristo. Tangu lini Yesu meli akaabudiwa kama yeye ndio Yesu wa dunia? Hata meli anahitaji Yesu Kristo ili amkomboe, ili afika katika ufalme wa milele. Watu wakafika mahali wakasema mahali hiyo ndio tutotoshi, wakakosa kujua njia hizi kupata Yesu Kristo. Lazima tuenende na Yesu Kristo. Habari ambayo Yesu Kristo alituletea katika dunia ni kufanya na kutimiza mapenzi yake. Mienendo yetu yote lazima tushirikishe Yesu Kristo. Biashara yetu, watoto wetu, familia zetu, lazima tushirikishe Yesu Kristo.
lakini watu wakafika kwamba wakasema kwamba ibada kamilifu ni ibada ya kuinama kwa mishumaa, ibada kamilifu ni ibada ya kupakwa chifu kwa uso ndio upate Yesu Kristo, wakaona ibada kamilifu ni ibada ya kupakwa mafuta ndio ibada kamilifu. Yesu Kristo alipokuwa anaeneza injili, hakuna mahali Yesu Kristo alitumia maji, hakuna mahali Yesu Kristo alikuwa anachukua matope na kuchapa nao watu kwa uso, hakuna mahali Yesu Kristo alikuwa anachukua mifagio na kuchapa watu nao kwa uso, hakuna wakati Yesu Kristo alikuwa anafika mahali alitumia fimbo kuchapa watu. Lakini makanisa za leo watu walijiita manabii wenyewe, watu wako na fimbo wanazita ni fimbo ambazo zinabarikiwa. Sisi tunajua fimbo imara ni Yesu Kristo, lakini fimbo ya kuchongwa ni sanamu. Nenda kanisani kuhubiri kwa sanamu, na pia bado atakaa na fimbo anaelekea kwa kufimbo. Yeye yako pale akiinua fimbo yake watu wanalala huku na huku. Siko hapo kuambia nabii, siko hapo kuambia kwamba nimekuja kuambia kwamba utainuka utaendelea, niko hapo kuambia kwamba utubu dhambi upate njia za Yesu Kristo na yote atakuzidishia. Lakini watu wakakataa, wakaamua kufuata watu ambao wamekaa katika televisheni, wakaamua kufuata watu ambao wamekaa katika maredio. Watu wako pale wanakuambia kwamba toa mbegu, panda panda mbegu ya 100, panda mbegu ya 10 ili kukunyang'anya. Na wale mawazo yako umekaa pale kwa kiti, unasema kwamba na pia kwa televisheni amezama kipande, anaona ulijenga nami wako pale unapanda, lakini unaibiwa. Haujui njia halisi ya kuabudu Yesu Kristo, haujui malengo ambayo Yesu Kristo ameweka ndani mwako. Yeremia anakuambia kwamba Yesu Kristo anakuwazia mema kila wakati. Katika zile vita ambazo unapiga, Yesu Kristo anakuwazia mema na anajua kwamba utaepuka mshindi. Yesu Kristo hakuwaka katika dunia uanguke. Yesu Kristo alikuwaka kwa dunia kuhakikisha kwamba utainuka, kuhakikisha kwamba maadui zako wanapoona kwamba unadidimia, lakini watashtuka kwamba unaendelea kuinuka na kuendelea mbele. Lakini watu wakakataa kwamba wakasema kwamba lazima tusikize manabii wa uongo, watu ambao wamekaa katika televisheni wakifuatia kanda mbegu, mtu ambaye ametoa shilingi 50 unasikia dua wanafanyiwa mtu apone na maisha yako yatakuwa kwa amani. Lakini watu wale ametoa 1000 na zaidi na zaidi, naona ukienda nao, naona ukinunua shamba, naona ukijenga majengo, niko hapo kuambia kwamba kama uko kwa ibada ambayo inashirikisha kifagio na maji tope ndani, kama uko kwa ibada ya kwamba watu wanakuambia ni kuinuliwa mbele yake na watu wamii utubu dhambi na upate njia za Yesu Kristo, tafadhali utoke ndani upate Yesu Kristo. Sijasema ya kwamba nimekuja hapa kutafuta uasi, nimekuja hapa kuambia tu ya kwamba utoke katika zile dhambi na upate Yesu Kristo, kwa sababu nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ngumu sana. Watu wameifuka na nguvu za giza, watu wanaenda chini ya bahari kutafuta nguvu kuhakikisha kwamba wanaendelea zaidi. Watu wanaua, watu wanasababisha maajali, lakini hizo maajali kuhakikisha kwamba wanaendelea zaidi. Wewe uko pale unapewa sadaka na wale watu, unapewa sadaka na wale watu, unapewa vyakula na wale watu, lakini siku inafika kwamba watu wanakufunika, siku watafika wanakudai mtoto wako, utasema nini? Umeishi kukimbilia wale manabii. Wacha niende Jumapili na inakuanga ibada ya kupewa unga. Sisi tunatoa ibada ya Jumapili ni ibada ya watu kutubu kufuata Yesu Kristo, na sio kutubu pekee, kuweka mioyo yao sawa ili wakati Yesu Kristo atakaporudi watu wakuwa tayari kuenenda pamoja nao, wakuwa tayari kuonana na manabii kama vile Elia, wakuwa tayari kuonana na manabii kama Enoch waliofika mbinguni kwa sababu walitenda mema katika dunia. Hilo ndio jambo lililobaki katika dunia, lakini watu hawataki. Hawataki kwa sababu watu wamefunika akili na makanisa ambayo yamechukuka. Makanisa yamechukuka, makanisa ambayo watu wako mbioni. Watu wako mbioni kujenga majengo kubwa kuhakikisha kwamba wafuasi ni wengi, kujenga majengo kubwa kuhakikisha kwamba itabeba watu wengi sana ili ya kwamba sadaka zikuwe mingi. Hawako mbioni kuhakikisha kwamba wananyoosha nyoyo za watu ili watu waelekee mbinguni, ili watu waelekee ufalme wa mbinguni, waachane na dhambi ambazo zinawakula. Kazi zao wako mbioni kuinua majumba. Mwingine akaniambia kwamba ibada kamili lazima uombe ukiangalia mwezi, lazima uombe kuangalia penye jua inatokea. Ibada halisi haitaji kuangalia penye jua inatokea, wewe ni kuamini Yesu Kristo. Ibada halisi ni kuamini Yesu Kristo na kufuata njia zake.
na kutubu dhambi. Mwingine akafika mahali akasema ya kwamba ibada halisi lazima uwashe mishumaa. Nashindwa, mishumaa itakuelekeza katika ufalme wa milele. Watu wakapotea. Nyakati za leo katika makanisa, mavazi ambayo inavaliwa katika makanisa ni ajabu. Ukiingia makanisani, watu wamepeleka minisketi kanisani, watu wako kanisani vifua ziko tupu, watu wako kanisani matiti iko wazi, watu wako kanisani mapaja iko wazi, wanasema wanamuinua Yesu Kristo. Ni hali mavazi ambayo umevaa ni mavazi ya giza. Mtu wako kanisani amekaa, inafika mahali anapewa na mama wa kanisa leso, jifunike. Kwa sababu mama kanisa ameangalia mwona kwamba huyu mtu amekuja kuteka nyara akili za vijana katika kanisa. Hizi ndio ibada za siku za leo, lazima tuepukane nazo. Unajua umeenda kanisani kuhubiri Yesu Kristo ama umeenda kanisani kuonyesha mwili wako? Yesu Kristo hana haja na mwili wako. Yesu Kristo ako na haja na roho yako na kuelekeza katika uzima wa milele. Lakini wako pale kanisani kukaa peke yake ni shida. Lazima uchukue Biblia ufunike nayo mabaji ndio ukae. Mabaji duni ambayo iko kanisani. Ukiambia uvae vizuri unaanza kusema naonewa. Au yeye alikuwa anahubiri kwangu? Ili hali hiyo ni dhambi ambayo imekukula. Umetekwa nyara na mwovu ibilisi shetani, ukuja kushawishi watu katika kanisa. Ukuja kushawishi manabii katika kanisa. Warudi nyuma wachane na injili, waanze kufuata hizo mwili zako ambao umezianika katika kanisa. Ushirikina na uchawi katika kanisa. Baada ya makanisa siku ya leo. Makanisa ambayo watu wameka misiki ya kidunia katika kanisa. Watu wameweka misiki ambayo elekezi watu katika ufalme wa mbingu. Watu wakafika mahali wakaweka misiki ambazo zinacheza katika ulimwengu wa kisasa. Wakatumia biti za misiki ambazo zinachezwa katika ulimwengu wa kisasa, watu wakiwa uchi. Hizo ndio wanatumia kanisani kumuinua Yesu Kristo. Ndugu dada yangu, tafadhali, lazima tuzinduke na tujue njia imara ni kufuata Yesu Kristo. Kwanza Jumatatu, Ijumaa, Jumamosi, maisha imekuwa ni maisha ya vilabu. Imekuwa ni maisha kukimbia katika hoteli ambazo zimejaa makahaba. Imekuwa ni maisha kukimbia katika pale ambapo watu wanakunywa pombe, mahali ambapo watu wanafanya uzinzi na ushetani. Hiyo ndio imekuwa maisha ya kisasa. Alafu tunaamini kwa kanisani. Wewe ni mama wa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa. Unasema kwamba mjio aliye juu aliinuliwa sana. Neno la Mungu ni kipo, neno la Mungu ni nyundo. Je, hiyo nyumba ya tunasema neno Mungu ni nyumba kijauza ikuangalia pande yako, utakuwa wapi? Utaanza kusema umeonewa. Ili hali matendo yako itakuwa kifurahisha Yesu Kristo. Imekuwa ni matendo ya giza. Imekuwa ni matendo ambayo inaelekeza watu kuzimu. Lazima tusinduke tukiwa njia halisi. Tukifuata Yesu Kristo na kumwamini kwa roho na kweli. Thank you.
Watu ambao nasikia leo na kusema kwamba neno linapita, tumesikia mara ngapi watu wakisema. Yesu Kristo anakuambia kwamba ujiweke sawa, uendelee kuomba zaidi na zaidi hadi siku ambayo atakuja. Uendelee kujiweka sawa. Lakini je, mahali ambapo ulipo unajiweka sawa mbele Yesu Kristo? Mtu anajiweka sawa leo, jaribu leo unapokuja leo, kesho moja unasema kwamba Yesu Kristo yuko. Ni hapo mwenyewe ukijiweka katika msingi imara. Haujisimama na kufuata njia ya Yesu Kristo. Haujajenga sawa na kufuata Yesu Kristo. Dhambi za mababu zilizokuwa za zamani zimeisha kukupata. Kwa sababu uliamini. Babu yangu alikuwa anaamini kwa hiki kitu ndio akafaulu. Babu yangu aliniambia niende huko salaba hapa. Mungu alikuwa anasimulia katika kanisa. Babu yangu alisema ya kwamba hiki kitu niweke hapa ili alikuwa anatumia katika kanisa. Nitafaulu katika dunia. Wacha nikwambie kwamba kitu ambacho Mungu anatumia ili kulinda kufika kwa mbingu, hiyo kitu tunasema ya kwamba ni sanamu na hawezi. Nebukadnezar akafika mahali akaona jenga sanamu, watu wajenga sanamu. Wakaona sanamu, wakasema ya kwamba huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Tunataka Mungu ambaye tunaona. Wakaamua kuweka mchongo ng'ombe pale, wakasema ya kwamba huyu ndio Mungu afuate waangalie. Sisi hatutaki kusikia mtu ambaye tuone. Wakachoka mchongo wakaja pale. Wakaambia watu wote wainame. Watu ambao walikusudia kupata njia za ufalme, Nebukadnezar waliamua kuinama kusujudia ule mchongo. Lakini watu ambao walikuwa wamesimama katika Yesu Kristo na ukweli, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakafika mahali wakasema ya kwamba sisi hatuwezi aminia abudu katika sanamu, hatuwezi inamia sanamu, kwa sababu tunajua yule ambaye tunaabudu ni Yesu Kristo ambaye ako hai, ni Yesu Kristo ambaye anatoa hatima ya maisha yetu katika dunia. Kama akasema ya kwamba hao watu ambao wametahiri tuwachukue tuweke katika tanuri la moto, wakateketea wakachomeka. Hivyo ndio maisha leo iko. Watu wamekataa kumtumainia Yesu Kristo, wameona kwamba miezi ambazo wamepewa ni ya tosha, wameona ya kwamba vitu ambavyo wamefungiwa ni vitu vinatosha kuwaokoa katika maisha. Wanaona ya kwamba stika za wanabii wa kanisa wanao wanawabudu, wanawapatia stika katika majumba, anawakwambia kwamba hii stika yangu ukiweka pale kwa mlango, ukitoka nje unaiguza. Ukienda kazini unaiguza. Haya maji ukitoka unapuliza kwa mlango, unapuliza kwa kitanda, unapuliza kwa mguu yako. Kwa Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, hakuna mahali Yesu Kristo alisema ya kwamba vitu kama hizo zinahitajika katika ibada. Lakini watu walikosa kusimama. Wakaamua kutumia hizo vitu. Wakaamua kutumia hizo vitu ambazo walipewa na wachawi ambao walikita wania katika madhabahu. Wakaambia kwamba hata macho ukipuliza kwa kitanda, kitanda cha familia yako itakuwa ni familia takatifu. Familia takatifu ni familia ambayo imetoka sawa mbele ya Yesu Kristo. Familia takatifu ni familia ambayo inachukua njia na malengo ya Yesu Kristo katika maisha yao. Nebukadnezar akasema kwamba watu wote katika tanuri la moto wakachukuliwa wakawekwa pale. Lakini hao walikuwa wamesimama kwa imani. Walipokuwa katika tanuri la moto hawakuwa wanachomeka. Wakafika mahali wakaangalia, wanasema pale tunaona tumeweka kwa moto mfalme, lakini watu ambao wametuamrisha tuweke kwa moto hawachomeki. Hao watu hawakuwa wanachomeka kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ndanimwao. Mambo ambayo unafanya katika ulimwengu ukishirikisha Yesu Kristo, hata ibilisi ainuke na silaha gani, hata mwanadamu ainuke na silaha gani, lakini uko ndani Yesu Kristo hawezi kaona. Ainuke na mitego gani hawezi kaona. Ainuke na mairizi ya waganga wa dunia hawezi kaona, kwa sababu uko na Yesu Kristo. Akasema ya kwamba watu wanachomeka, tumeweka pale wachomeke, lakini hatuoni moto ukiongoza. Lakini katikati ya wale watu tunaona mtu mmoja, tuelewe ni nani. Nataka nikuambie ndugu dada yangu, kwa yale mateso ambayo unapitia, kwa zile shida ambazo unapitia, kwa yale mateso na machungu ambayo unapitia katika dunia, nakuambia kwamba siku za leo ukiwa kwamba yote yametosha, kwa sababu Yesu Kristo ako pale kasimama na wewe. Yesu Kristo ako pale katika zile shida zote ambazo unapitia, ako pale kasimama na wewe. Kama yuko
kinabaki. Ikafika mahali shaka kikaona kama ya kwamba waungui. Ikafika mahali akaambia, sasa tunaona watolea. Walio